Humud ila Rashid Al-Haili akaweza kuketi chini akasumbua akili na akaweza kuja na cover yake ya Kiswahili. Nikun anta ikiwa mtufikisha dakika 14 baada ya saa 7 ikiwa ni awamu ya pili ya mpango mzima wa MV Salam ikiwa 90.7 inakuangazia kutoka katikati ya jiji la Mombasa. Sisite ni Techigo Machi ambao kwamba nakuletea awamu zote mbili. Shukrani kwa wale ambao